yes turabona mukije bakunzi ba Imperial TV +257 atwizere ko mumeze neza atwizere ko mukomeye ni mi kuri microphone mission se muvise no voice mumenye kwa news ri update wotaragira subscribe kuri channel Imperial TV murashobora kubikora akugira ngo ube muri update kuma news tubashikiriza uno munsi twahaye kaze turahabwa n'iteka yo gushika kwa kuri studio shasha ya Kelvin the Hot aho ya yuguruye twovuga ko ari HQ aho ni ibintu twasanze ari ibintu bimeze neza ibintu bisa neza aga studio kameze neza aga studio kipanze neza Kelvin the Hot yavuze ibintu byinshi yashimiye abantu benshi na cyane cyane yashoboye gushimira ISSAC CEO wa ISSAC TV ureka tubakanya mukurikire ibyo Kelvin the Hot yashoboye kuvugana na ImperialTV muraza kumva byinshi abamufashij nabo yashoboye gushimira hama utaragira subscribe ugire subscribe kuri channel ya ImperialTV kugira agume uri update kwa majina naitwa Rukunda Kelvin maarufu kama Kelvin the Hot ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Burundi nchini Burundi Afrika Mashariki nimeza tasnia hii ya uandishi wa habari sasa hivi na takriban miaka mitano kwenye tasnia hii pia nina taaluma ya uandishi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo unajua kufikia paka hatua hii si kitu chepesi sana sio kitu kidogo of course kuna inaomba pesa nyingi inaomba mtaji pia inaomba kujituma nashukuru Mwenyezi Mungu namshukuru pia mamangu mzazi pia nashukuru baadhi ya watu ambao niliweza kuwafikishia idea na kuweza kunichangia katika uwezo wa kipesa na uwezo wa kimawazo na uwezo wa kichochote kile wachoweza kuchangia najua kazi haikuwa nyepesi kuanzia mwaka 2019 ndipo nilipoagiza hivi vifaa lakini kutokana na tatizo la corona liliweza kuingia na kuweza kuzuia hivi vifaa havikuweza kufika lakini mwisho wa siku ya Mungu mengi tuzidi kumomba Mungu na Mungu akasaidia Mungu akajalia na vifaa hivi vikaweza kuja mwaka 2021 na baada ya kufika kuna vitu ambavyo vilihitajika mpaka kufikia tua hii nimepitia misukosuko kibao misukosuko mengi lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu yote niliweza kupangua na Mwenyezi Mungu akanisaidia kayapangua na end of the day ndio kama hivi nimeweza kufungua hapa kitu ambacho naweza kuomba ndugu zangu waandishi habari na wananchi kwa jumla ni support tushirikiane tusupportiane kwa kile ambacho kipo pia ningependa kuwakaribisha wananchi wote kwa jumla ambao wana wazo waweze kuniandikia na kwa wale ambao watakahitaji mahojiano interviews pia wanakaribishwa tutawapa utaratibu ambao utaweza kupitiwa kuweza kutaka interview kwa wale watu tofauti hii sio kwa ajili ya wasanii peke yao ila ni kwa ajili ya wananchi wote kwa jumla wote ambao wanahitaji wana wazo wana neno lolote ambalo wanataka liweze kufikia jamii kwa hiyo pia tutawapa karibu na mzungumzie kuhusiana na hichi cheti cha kwanza hiki nilipewa ilikuwa tarehe 12 kama inavyoonekana hapa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka jana mwaka 2020 Rukunda Kelvin ISSAC TV nimepewa na ISSAC TV au mani kwa kule ISSAC au ISSAC watu wanamfahamu hivyo ambaye pia ni kama mdogo wangu ni mmoja kati ya watu ambao tumeshirikiana nao kuanzia mwanzo nilipoanza career hii ya uandishi wa habari nilikuwa na ISSAC from the first day tarehe ya kwanza ambapo mimi nilianza uandishi nimeingia kwenye tasnia hii ya uandishi na utangazaji nilikuwa pamoja na ISSAC tumeshirikiana mengi sana watu wanafahamu tulikuwa na Classic TV na Classic Radio ilikuwa ni online hivyo lakini kipindi hiko ilikuwa ni TV ya kwanza online Burundi palikuwa pia mahubumu wa mitandao watu walikuwa wajazoea mitandao kama sasa hivi utandawazi ulikuwa haupo baada ya hapo aligundua mchango ambao niliweza kumpa na kuona wakati mimi kitu nilikifanywa kama kitu kidogo tu just to help as a friend as a young bro nilimsaidia lakini akaliona kwamba kina means a lot na akaweza kunipa cheti
Kuna baadhi ya watu wanashangaa kuona nazungumza mengi sababu ya cheti ya karatasi ambacho karatasi ambayo ina wino na maandishi yao kitu cha kawaida, but mimi kwangu sio kitu cha kawaida. This means a lot to me. Hii inamaanisha kitu kikubwa sana kwangu. Pia nimshukuru Isaac kwa kuona mchango wangu. Pia nizungumzie iki cheti cha pili. Cheti cha pili, chukua visamba. Nazungumzia cheti cha pili hiki ambacho ni United Nations Journalist and a Governmental Organization. Huu ni muungano wa waandishi wa habari Umoja wa Mataifa, ambapo pia nimeweza kuapply muda mrefu sana. Nimeweza kuapply muda mrefu kuanzia mwaka 2019, sikuweza kukubaliwa, nikaapply tena 2019 hiyo mwishoni sikuweza kukubaliwa, sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanahitaji niweze kuwa navyo, nilikuwa sina. Lakini hiyo vimeni push na kunisababisha niweze kujiongezea taaluma, kwenda kusoma na vyeti hivyo kuweza kuvipata na experience hizo. Nika apply tena mwaka 2020 mwezi wa 5, na nikaja kukubaliwa mwaka 2021 ambapo ilikuwa ni tarehe ngapi? Mwaka 2020 ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 10. Tarehe 20 mwezi wa 10 ndipo nilipoweza kukubaliwa, na cheti hiki kitaisha Desemba mwaka 2021 tarehe 31. Hiki cheti ni cheti kinanipa connections nzuri sana, kinanipatia connections nzuri sana. Sitopenda kuzungumza hapa connection ambazo hiki cheti kinanipa, lakini utanatambua umuhimu wa hiki cheti na kuwa katika muungano huo wa waandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa. Kunanifanya mimi nijione nafasi fulani kwa miaka kadhaa. Kwa sasa hivi kuna wakati najiambia mwenyewe kwamba mimi ni hivi, lakini najiona bado, acha muda utawadia na nitakuwa hivyo. Kwa hiyo this certificate means a lot. Hii ni membership certificate, hiki ni kuonyesha kwamba nimekubaliwa na mimi ni mmoja kati ya wanachama, na pia nina kitambulisho ambacho nimepewa, na hii hapa ni namba yangu ya usajili. Ukiingia kwenye website yao hii hapa, alafu pia ukiweka namba yangu ya usajili hii hapa, utaona picha yangu inapanda na kuonyesha kama mimi ni member wa United Nations Journalist. Na kazi hii si kazi nyepesi. Imenipa changamoto nyingi sana mpaka kufikia hapo, lakini namshukuru Mungu mpaka muda huu niweza kufanikiwa na kuweza kumiliki hisa 100% ya KZ Media. 100% na maanisha 100% ya KZ Media, hisa ni ya kwangu peke yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.